Senate House. Mimi nataka Mheshimiwa Raila Amolo, my president, mimi kama deputy party leader yako unipe mamlaka. Nataka nitoe wale wabunge ambao wameenda State House. Kwa sababu hao wabunge wakati wanapata, wanataka certificate wanakaa kwa ofisi yako. Kuanzia jioni mpaka, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wamepata uongozi kwa koti yako na sasa wamekusaliti. Nyinyi msiruhusu hao watu warudi hapa. Hao watu waende wapi? Waende wapi? Tuchakue wale viongozi ambao ni loyal. Mnasikia? Na mimi kama mmoja hapo kutoka Western nitaendelea kusimama na Raila Amolo. Mungu awabariki. Asante sana bwana Oparanya. Ngoja kidogo. Haya. Azimio. Azimio. Basi ningependa kualika hapa sasa daktari Uwili ambaye ata introduce ma deputy governors wote ambao wakapele hapa leo. Basi quickly. Asante mwanyi. Ah, vijana oe! Kisumu oe! Ebu nione salamu ya baba hapa leo, nione salamu ya baba. Anka wona anko duelo kado amere konga. Adwani mona luong beleka, manaibu gavana kutoka Nyanza, kutoka Migori, Homa Bay, Siaya, mondo ungege. Pio pio. Uyu ndio naibu gavana Migori, aseme jina. Kisumu oye. Kisumu oye. Baba, mimi natoka Migori. Na Migori ndio imekuwa na wasaliti wengi katika upande wa MPs. Baba, tunakualika Migori ukuje tukwambie kwamba wana Migori tuko pamoja na wewe. Kwa sababu umetuonyesha njia, wewe ndio kiongozi wetu wana Kisumu. Asante sana. Haya haya jo Kisumu unte. Jadi moro wako baba Kisumu. Iluongano yugi magwanga kao mabei. Waduto te wa support baba.